يس مدام هيا ايه عمليه مزوري ان كل سكيتو بارا او كوانزا kulikuwa nataka nyumba ya kuishi hapa. Mimi ni mgeni na nimetafuta mpaka nimechoka. Sasa alikuwa anaona ya fatali nimekupata kwa njia fatali nikuulize nyumba. Wewe ni mwenyeji hapa? Hapa. Unaishi sasa hapa? Hapa pale juu. Hapa juu. Sasa nilikuwa nataka nyumba. Nilikuwa nataka nyumba ya kuishi. Ile naweza lipa. Está aqui nele, né? Não veio com? É. Puta bem. No domingo que está aqui já. Bem, está essa aí na quanga pensa que é para? Kuna ya 45,000. Ehe. Lakini bado pia kuna ya 2,000. Sasa ni wewe utachagua. Nimependa hiyo ya 2,000. Nebu niambie ya kwanza. Oh, hiyo ya 2,000. Ehe. Utalipia maji. Ehe. Maji naenda kununua. Ehe. Lakini haina choo. Eh? Alafu kitu kingine pia haina mlango. Na watu wanaishi bila mlango. Sasa hiyo sasa tuseme hiyo ya 2,000 haina toilet? Haina. Haina maji na stima? Stima ya kubahatisha. Ehe, na hiyo mlango sasa napata wapi? Juu kama nyumba yenye haina mlango. Si wewe unaishi kwa nyumba, sasa ni wewe ujipange. Na usalama iko aje hapo kama ni? Utabahatisha tu, utajilinda wewe mwenyewe. Wacha niulize kile. Ya 45. Ya 45? Hii iko na kila kitu. Ya ni 45 ama 45? 1,000. Ehe. Ya sasa ya 45,000? Ya 45? Eh. Iko na kila kitu. Ehe. Sasa wacha chakula. Chakula ni ura jirudulia, unajipanga, hini umbu unajipa 45, ikona kila kitu, unataka ikondani, kisa chakula liyo utajinunulia. Sasa hiyo 45? Sinetaka mwenye ameoa? Pia bado pia ule, utalipa nyumba utatanga bibi. Ama lalo utatanipia bibi hapo. Ah, hii. Ni expensive. Najua hizi vitu ninavaa ikarani. Ya 45. Anajua ninapata wapi pesa kwenda. Pale huko kazi, kama ulipe tu 2,000 nikaa ndio hiyo ndio inakufaa. Wacha ni niende mbele. Eh. Nikumbuke. Kama inaweza kuwa. Sitakupata. Wacha nione mbele. Sawa, Mungu ukipata huko sawa, usipo bado mimi nitakuwa tu hapa. Sasa umesema naisha. Naweza chukua namba yako? Ina shida. Ama utanipatia yako. Sawa, wacha nikusaidie yangu. Alafu utanipigia. Hii simu yako. Sawa. Alafu? Ni save nani? Eni, andika jina yenye unaweza jua. Alafu utakumbuka nikukupigia. Sawa. Sawa. Poa. Alafu nikukumbusha.